Hello Nairobians, I hope mko sawa. Mimi nataka kusema hivi, nilisema nitajibu Gaucho na Nuru Okanga. Yangu ni machache kwa watu ambao ni comrades na waheshimu. Najua ya kwamba we are fighting for a common struggle, but I want to say this, hakuna mtu mungwana kama Raila Odinga. Gaucho huyo kujulikana ni juu ya Raila, juu ya hiyo familia. Nuru Okanga juu kujulikana juu ya kudefend baba. Kuna watu wamejaribu kujulikana kudefend RUTO, wajai ipata platform. Raila has given kila mtu platform. Mi chenye nataka kusema, uwezi kuwa ati sasa bunge la wananchi, Raila alikuwa afike bunge la wananchi na kuhamia hapo. Wewe lobby group yoyote ikiwa launched inakusumbulia nini? Ana inakusumbua kwa nini? Simuli Raila alikuja bunge. Bunge is also a lobby group. Kwani bunge ni nini? Bunge ni permanent house. Kwani bunge ni institution? Kwani bunge ni senate? Kwani bunge ni judiciary? Kwani bunge ni executive? Kwani bunge ni legislator ama legislation? Ama assembly? Please, bunge sio wabunge. Ni watu tu wanasanyika wakiongelelea common goal. The moment mnajaribu kuthreaten Raila na hizo upuzi, sijui nini, sijui nyinyi, sijui bila sisi, sijui tulifanya nini, mlimtoa akakuja hizo bunge zenyu. Kama mlikuwa mnataka kuanzisha lobby group, mngetoa pesa zenyu, mtoe vitu zenyu, muendelee na lobby group. Sio kulialia kila mara tinungo kwa Okanga analia Jakaranda. Amekaa kwa jua. Anakaa hapa anafikiria ni mtu anamnyang'anya siwe mbele. We my good friend, hakuna mtu anakukosea ama anafanya usikue mbele. Ati Gaucho na kama hali anasema oh so fulani fulani sijui ni wazee nini. Wakati kwa napiga vita, we ulisema ulipaka Junet mafuta. Sisi tukijua kwamba alishapakwa matope. Wewe ukamsifu bila vile alikupea ticket. Ticket ulipewa ya bure. Wachana na story mingi, nyinyi wewe na Nuru Okanga, mu relax. Siasa bado. 2027 ni mbali, mkianza mapema hivi mkipiga mdomo. Na kama mnaona mko na following, simu join RUTO. Mkue hiyo side. Sasa tumenyane na adui. Tujue ya kwamba nyinyi ni anti Raila badala ya kutupatia ultimatum zenye hazina maana. Hazina mkono wala mguu wala kichwa wala mkia. Ni vitu mnakaa mahali mnafikiria ati wewe na Nuru Okanga kuna kitu mnaweza fanya. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini sitaki tuende hiyo barabara. Mnataka kunipush na mimi, mkianza kuleta ultimatum mingi nitawaambia ukweli. Mtulie, mrelax, mkunywe chai. Kama mlilala njaa, kujeni tukunywe chai town. History mingi ishe. Mzitupigie kelele kila mara. Kwani mnataka Raila kome kwa hiyo bunge? Mnataka kuje kwa bunge, sasa yake anzie bunge na ishie bunge. Please, stress zenu mpeleke mbali, depression zenu mpeleke mbali, desperation zenu mziletee Raila. Sawa.